Duck Dynasty. Baj. Dugu bro napin zoto. Mamaji. No patana story. Ah, ma kawasa jina la keni nani? Ujon mu ema. Ame kwanda le de prodigo san. The wicked uncle. Na zingine zo. Bila kusahau bad boys. Bad 1, 2, 3. Na hivi karibuni tunakuja kukuandalia bad boys bad 4. Ndio tu public demand. Kuko hapa picha basi ni picha nikiitishwa mara kwa mara. Na watu kutoka kule upande wa Kirongoya. Tumeamua kuangalia. Muvi kwa jina la The Prodigal Sons Part 4. Chokora, chokora. Ah. Chokora ni wewe. Ikuwa ni chokos. Come on, The Prodigal Sons Part 1. Part 2. Na Part 3. Kama vile mniona. Kama vile mniona. Mimi kama kiongozi. Wacha ni watambulishe. Unaona jamaa hapa. Yeah, ako starring kwenye Prodigal Son Part 1, Part 2, Part 3. Na pia Ipe Funde anakuja kuandalia The Prodigal Son Part 4. Alright. Jamaa hapa. Amekuandalia movie atari kwa jina la The Bad Boys Part 1. Ako kwa Bad Boys Part 2. Na pia ako kwa Bad Boys Part 3. Huyu ni jamaa hapa mashi alikuwa mwenda wazimu. Part 3 mwisho mwisho.